Yeah, what's up my good people? Hope mko fiti, hope kanaendea vifine mbaya. So like leo nimerudi tena na Ajib, mnajua Ajib. Ajib amekuwa akifanya ma TikTok challenge nini hapo hivyo ma 1-2. Ya Ajib ni dancer, Ajib ako na nini yake ya kuuza manguo ile jitarando mwe. Unaweza mpata kila mahali at Ajib Gathoni. Ya so Ajib amekuwa akifanya ma nini kadha wa kadha. So like leo ameamua kufanya Gidi TikTok challenge. Na like hapa hivi tumeona like ana twerk ni nini. So like mimi nataka tu rate skills zake za kutwerk. Okay, ni kaa like ameamua kutuonyesha anaweza twerk. Yeah, so like mimi nataka tu mrate tukiona hii video. Mrate anaweza twerk. Yaani wewe ukiangalia unaweza mpatia ngapi out of 10? Yeah, na bila kupoteza wakati nataka tu cheki kitu alifanya. Yeah, then tu mrate tu teke. Twende kazi. Manzi, mimi sikuwa ijua tena zafanya hivi. Uona cheki vingi zinagongana zina. Manzi, ulikuwa tarajia hiyo? Mimi hiyo imenipata off guard actually kitu ya kwanza. Tuendelee kuona manzi. Manzi nakwambia hizo vitu ni kama maji. Like una cheki zinagongana tu hapo hivyo. Manzi, kama uje subscribe please subscribe. Take it. Unaonaje? Zimegongana kugongana. Manzi hiyo ni Ajib. Na kama watu unaona ni kama unaweza fanya twerk battle, unaweza ifanya pale hivyo kwenye TikTok na unitag at the official smoker. Yana ikinibamba nitaichukua na nitaipost hapo hivyo kwenye TikTok meme. See you. Bye. Tupate tena kesho same time, same place. Bye.